usinipite Mwokozi, katika jina la Kristo Yesu. Just open your mouth and tell the Lord to minister to you in the name of Jesus. Father God, we thank you. We ask you that you may speak to us today in the name of Jesus. Speak to our hearts, oh God, in the name of Jesus. Nenea kila nafsi asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiomba Bwana ukatunenee katika jina la Yesu. Unaposuru wengine usitupite katika jina la Yesu. Unaposuru wengine usitupite. Usitupite Mwokozi, usitupite Mwokozi, usitupite Mwokozi. Shanda bazoka yanda. In the name of Jesus, we thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu ya nafasi hii. Asante Bwana kwa sababu wewe umekubali kuwa pamoja nasi katika ibada hii. Asante kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako Mfalme. Asante kwa sababu umeendelea Bwana kufurahisha mioyo yetu Bwana wa mbinguni na kutuhuisha katika jina la Kristo Yesu. Tunapoenda kulisikia neno lako, tunaomba Bwana neno lako likaje na nguvu za mbingu katika jina la Yesu. Ukatunenee kwa njia ya kipekee
katika jina la Kristo Yesu. Mtumishi wako anaposimama mbele zako mfalme, tunamwombea neema katika jina la Yesu. Tunamwombea upako wa Roho Mtakatifu. Tunamwombea mwingiliano wa mzuri wa mawazo na matamshi. Tunamwombea afya nzuri katika jina la Yesu. Tunamwombea hekima itokayo kwako Bwana na ufasaha katika jina la Yesu. Asante kwa sababu kila mmoja wetu, kila mzee, kila mama, kila kijana Bwana, tutapokea neno lako katika jina la Kristo Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe utayari kunena nazi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Na kanisa lote liseme amen. Amen. Nimesema kanisa lote liseme amen. Amen. Inua mkono wako, sema haleluya. Haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. Kwa nini sikusikii? Kuna mtu mmoja sisikii sauti yake na ninamjua. Inua mkono wako, sema haleluya. Haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Katika jina la Yesu, let us celebrate Jesus. Unajua kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba hata kama kuna kibaridi usijali. Mwimbaji huyo ingawaji alienda kuwa na Bwana alisema ya kwamba tutioe kuhoto netaki. Do you know that song? Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba baada ya mahubiri katika jina la Yesu, because we celebrate the Lord and the glory of his name in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Nataka tuweze kulisikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Geukia jirani yako, mwambie ni wakati wa neno. Wakati wa neno. Kama ameketi mwambie, kama unaweza simama usimame tu. Mwambie ni wakati wa neno. Tunaenda kulisikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Tafadhali salamia mtu kwa smile. Wacha kumsalamia na gloomy face. Unajua ni vibaya hiyo sura kali sana. Tafadhali weka sura nzuri katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Kisha tuweze kumleta mnenaji wetu wa siku ya leo atakaye tuletea neno la Bwana. Atasindikishwa hapa. Anaitwa Mr. anayetuletea mnenaji siku ya leo. Anaitwa neno la Bwana, anaitwa Mr. Wainaina. Mr. Wainaina, nataka umshike Mrs. Wainaina mkono, umlete hapa katika jina la Yesu. Goja kwanza Mr. Wainaina. Mr. Wainaina, goja kwanza, tiga haraka mukuwere mafuku no munyite na guoko. Thoga ihau thutha hanini. Heka mutugo kare mundu harukagia guoko ha. Asa. Kemuria miaka eriko. Tamonie. Kemuoni ole jenga. Haya, tupigie Mr. Wainaina anapotuletea mtumishi wa neno la Bwana makofi katika jina la Kristo Yesu. Let us celebrate them now in the name of Jesus. Karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Alafu Mr. Wainaina apewe microphone atusalamie kwa sekunde moja, alafu sasa tuletewe neno la Bwana na Mrs. Wainaina. Praise the Lord, church. Praise the Lord. God is good and all the time. Especially now I'm a living testimony. Amen. Thank you. Nimeokoka asubuhi ya leo. Bishop Amhabod. Thank you. The Bible says that whoever acknowledges my name, I shall also acknowledge his name. Praise the Lord. We are here this morning. We want to be blessed. Thank you. As our sister ministers the word of God, let us welcome her with an open clap. Thank you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Tunaweza keti. Mr. Wangombe, thank you for showing us how it is done. Siku zetu tulifundishwa kukaribia ni baya. Na kwa hivyo hatukujua sana, lakini tunaendelea tukijifundisha. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na neema yake, na kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupatia. Ako na neno kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Praise the Lord. Ako na neno kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Neno lile ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu ni neno ambayo imetoka mbali sana. Mbali sana. Na kwa hivyo, when you hear me say I am a living testimony, it is because I know what God can do. Praise the Lord. Tuna neno ambalo nitawaelezea pahali limetoka kwa sababu limetoka mbali kabisa. Lakini kabla niwapee hilo neno, I want to recognize the presence of our bishop. I want to tutasaidiana. Hili neno na kuambia pahali limetoka. Onokorwo ni kanua gatheri no ukuigua. Praise the Lord. So I was saying I want to recognize the presence of our bishop, Reverend Mary, wazazi wetu, the church leadership for this opportunity. I don't want to take it for granted. Niseme mapema kwa sababu neno litakaposhika nitasahau. Na nikisahau nitakuwa nimefanya vibaya. Last time I forgot to acknowledge my fellowship. Na diposa unaona ninafanya mapema sasa. And in connection to that, the leadership of Upendo Fellowship will preach with me today. Mrs. Moria, Mama Linet, na Watoni. Leo mnahubiri na mimi. Kwa hivyo naomba tafadhali niletewe viti 4. Hiyo ni kwa sababu last time nilisahau. Na unajua ni wao wamenifundisha neno. So we will preach with them. Niletewe viti 4. The fourth person, asante, hawatakunywa tu maji. Thank you for bringing in advance. Oi. Neno ni upendo bado. Ameleta mapema. Nigetha andu acio angĩ ndĩrathiĩ gwĩta matigeciria atĩ o nĩ maranyua. Hii ni ya mhubiri. Praise the Lord. Aha. So Mama Linet, Mrs. Moria, please come. Kujeni tutahubiri pamoja na nyinyi ili munitoe uoga. I will include one more person in my preaching, and that is Mama Dennis Mwalimu. Andu acio nĩ mekundeithia kuhunjia muthenya wa umuthi. Wapigiwe makofi. Nigetha asanti. Salimieni kanisa alafu muketi. Sababu mnanisaidia. Oh. Amen. Praise the Lord. That is the leadership of Upendo. Wapewe maiki zao. Dakika moja moja. Second moja moja.
asifiwe. Hata second ni kubwa kwangu. Nikifika mahali hapa hutetemeka. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Okay, Mr. and Mrs. Wainaina ni washirika wetu wazuri sana na tunawapenda sana. Huwa wanajitolea sana katika kila jambo katika ushirika. So we love them so much. Leo nimepata privilege ya kukaa hapa, lakini Mungu anisaidie kutetemeka ishe na Mungu awabariki. Praise God church. Bwana asifiwe. Ni mimi nimeitwa Mama Linet. Pia mimi ni kiongozi katika huo ushirika wa upendo. Mrs. Wainaina umetustua, lakini Mungu akubariki. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mama Tonia Mahana Kigwaine na Yesu ni Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Tabitha Njuguna au Mama Dennis. Mimi ndiye nimeitwa teacher. Mimi si kiongozi wa upendo. Mimi ni mshirika. Bwana awabariki. Ungekuwa na mshirika ili mjue wanaongozaga nani. Sasa sometimes in October hao wanakaa tu hapo, ninajua niko secure wakiwa hapo. Mnakumbuka ndugu moja alisema bibi yake akuje akae hapa ili aweze. Sasa wakiwa hapo niko sawa. The last person I want to recognize, Paris Wainaina, are you in the house? Paris Wainaina, please wave to the church. If you are around, stand up and wave. Tupigie huyo pigieni huyo mlebo makofi. Asanti. I have a lot of support from her. Na anajipodoanga for 1 hour. Today alifanya 10 minutes ndio nisichelewe. Simumpigie makofi. Hakufanya sana, so I thank God for her. I have a small story to tell. Sometimes in October last year, Mungu aliweka neno moyoni mwangu. Alipoweka neno moyoni mwangu, nikaambia Mungu asanti, na nikamwambia sasa uguze Bishop Waweru, anipee nafasi nihubiri hili neno. Oktoba ikaisha, Novemba ikaisha, Disemba ikaisha, Januari ikafika, nikajua hapa niko na kiswali. Nikashindwa ni wewe ulikuwa umenipea ama nilikuwa nimejipea. Nikanyamaza. Sometimes in January, Bishop Waweru akaguzwa. Akanipigia. Akanipa nafasi. Nilipoenda kuandaa neno, nikakuta neno lile haliingii the way I want it to ingiana. And surprisingly, God gave me a completely new message. Nikaiandika, nikaifanya, nikaitayarisha, nikakuwa niko sawa. Na nikawa very ready to come and deliver that word. Then, on a Sunday morning like today, when I was supposed to preach that word, I got an emergency. Ile ambayo singeweza kujiepusha. Neno lile likakosa kuwa delivered. I called Bishop and I told Bishop, the way things are, hata nikitaka hii haiwezi hubiriwa. I thank God.
Bishop came and preached. I called him 5 a.m. in the morning. Akakuja akahubiri mukafurahi. Na hamukujua. Hamukujua kisugumukuti kilipo mukuta 5 a.m. And he did it so well. Until nikashangaa kwa nini alikuwa ameniambia nihubiri na ana uwezo mwingi hivyo. That is the second time I was not able to deliver the word. Then on Tuesday this week, Bishop akanipigia. Akaniambia, ninajua ulikuwa na deni ya neno letu. Utakuja kutuhubiria Sunday. And I told him I am okay. Sielewi kabisa hiyo sauti inatoka wapi. Asanti imenyamaza. I told Bishop I am okay. I am prepared. Si mnakumbuka ilikuwa ya Oktoba. Na yeye hajui I am prepared. Lakini nataka uniombee kwa sababu ukiona Mungu hakuruhusu ni peane hiyo neno wakati huo, there is a very high likelihood hakutaka niongee hilo neno. So I told him to pray. And he prayed, I know. So when I sat down to look for the word, nikapata neno lingine tofauti. Si ile ya October, sio ile ya January, another complete one. And I sat down. Using my knowledge, nikatengeneza neno. Na nikamaliza. Na liko hapa. Neno. Na likaisha. You can see me after this to see the word that I prepared. Alafu nilipomaliza kama msomi wa Biblia nikajua hiyo kanisa inakuwaga na Dr. Kuria. Na Dr. Kuria anajua Biblia. We okorwo ndoe, never joke with that guy. He knows the word. So nikasema sababu prepare according to the spirit. And according to vile nimesikia Mungu akiniongoza, let me go to the commentary and I do a Bible study on what I want to speak so that I know whether nitakuja kuambia ukweli ama uro. When I went to the commentary, I discovered nilikuwa nimepata less than 10%. Nilikuwa nimeanguka ngo. Whatever I was going to preach to you, according to the spirit and according to my thinking, was completely different from what the writer of that word intended. Munanisikia? And at that point, I got the word for today. And the word for today, the heading of the word for today is hearing God, understanding God, and obeying the voice of God. Hearing God, understanding God, hearing God, understanding God, and obeying the voice of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And tutachukua wakati mfupi sana, because the first thing we are going to do with my readers is to do a very short Bible study. Na mutatusikiliza. Tu mutakaa musikilize, lakini kwa sababu hawa ni walimu. Hawa, hata mama Tony wacha kufanya hivyo. Wewe ni mwalimu. Because they are teachers, if they don't have an answer, they will come to you. For 5 minutes only. And they will come to you so that you give them an answer. I am a bright teacher. I knew sikuwa nimewaada,
So whatever I will ask them to do, majibu yako. They have the answers. I cannot just ambush them and not give them answers. So you will have the answers. Aha. My sister, you are number 1. She's number 2, number 3, and number 4. So wao wako na leakage, kwa hivyo hawataaguka mtihani. But before watupe majibu, I called Mama Dennis because she's a very good reader of the word. Our text today comes from Numbers chapter 22. Numbers chapter 22. And because it's very long, atasoma kiasi, alafu nitamwambia yes, Kiswahili. Numbers chapter 22, watu wa media. Numbers chapter 22, but hawataweka light away kwa sababu sasa hii ni Bible study yetu. Ni vile tu mnatusikiliza. We are doing a Bible study. Numbers chapter 22. Inaitwa Dari na Gikuyu. Kiswahili ni hesabu. Aha, she is getting there. Anasoma haraka. Kumbe hii madhabahu inauoga. Hii madhabahu achana nayo. Asante. She is reading. Utusome. Nikisikia umechoka nitakwambia uache. And then as she's reading, wewe usikilize kwa sababu before we do what we want to do, utanipea 1 or 2 answers. Usijari, do it your way. Si nimemwambia mimi nilianguka? Hello? First loud, I failed the exam. Ni Dr. Kuria tunajua hawezi anguka. Lakini nitamuuliza. Ananiambia ate usijaribu. I wanted to ask him one question. So tusome tafadhali dada. Numbers, yes. Chapter 22 from verse 1. Kitabu cha Hesabu aya yake ni ya 22. Sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza. Kisha Waisraeli wakasafiri katika tambarare ya Moabu na kupiga kambi kando ya mto Yordani ng'ambo ya Yeriko. Basi Balaki mwana wa Sipori aliona mambo yale yote ambayo Waisraeli walitendea Waamori. Moabu aliogopa kwa kuwa walikuwepo watu wengi sana. Hakika Moabu alijawa na hofu kubwa kwa sababu ya Waisraeli. Wa Moabu wakaambia wazee wa madini, umati huu wa watu unakwenda kuramba kila kitu kinachotuzunguka kama maksai arambavyo majani ya mashambani. Kwa hiyo Balaki mwana wa Sipori ambaye alikuwa mfalme wa Moabu wakati huo akatuma ujumbe kwenda kumuita Balamu mwana wa Beori ambaye alikuwa huko Pedori karibu na mto Frati katika nchi yake ya kuzaliwa. Balaki akasema, taifa limekuja kutoka Misri, nao wamefunika uso wa nchi, nao wametua karibu nami. Sasa uje kuwalaani watu hawa, kwa kuwa wana nguvu sana kuniliko. Kisha huenda nikaweza kuwashinda na kuwatoa nje ya nchi, kwa kuwa ninajua kwamba wale unaowabariki wanabarikiwa na wale unaowalaani wanalaaniwa. Wazee wa Moabu na wa Midiani wakaondoka wakiwa wamechukua ada ya uaguzi. Walipokwenda kwa Balamu wakamuelezea kile Balaki alikuwa amesema. Balamu akawaambia, mlale hapa usiku huu, nami nitawaletea jibu lile Bwana atakalonipa. Kwa hiyo mlale hapa usiku huu, nami nitawaletea jibu lile Bwana atakalonipa. Kwa hiyo wakuu wa Moabu wakakaa naye. Mungu akamjia Balamu akamuuliza, watu gani hawa walio pamoja nawe? Balamu akamwambia Mungu,
Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, alinipelekea ujumbe huu. Taifa ambalo limekuja kutoka Misri limefunika uso wa nchi. Sasa uje unilaanie hao watu, kisha huenda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Lakini Bwana akamwambia Balamu, usiende pamoja nao. Hupaswi kulaani watu hao kwa kuwa wamebarikiwa. Asubuhi iliyofuata taweza sema kitu. Any one of you, what can you say about Balaam? Anything. Sawa. Anything. Watu wamekuja, wamemwambia tumetumwa, tunataka ukalaani, alafu akasema mgoje hapa until morning so that I can go and seek from the Lord. And he went and sought the Lord, and the Lord spoke. What can you say about that guy? Alimuogopa Mungu. Amen. Apigiwe makofi. A very good answer. And I think that was one of the things that I had written in my note about Balaam. Na nilikuwa nimesema huyu ni mtu mzuri. Kwa maana he is a man who blesses, and those that he blesses are blessed. He is a man who can curse, na wale wamekazi wanakasika. Hallelujah. Praise the Lord. I can also say like my brother, he is a man whom God speaks to, and he also speaks to God. Osio timodo wa Ngai. Sini wa Mungu. Number 3. You can also say he's a man who listens to God and does exactly what God says. Kwa sababu kama wataendelea utasikia, indeed Balaam alisema mimi siwezi enda na nyinyi kwa sababu huyu Mungu wangu amenikataza. Praise the Lord. And I thought Balaam is a man of God. I thought Balaam fears God. I thought Balaam is an example that we can emulate when it comes to listening to God and hearing God and understanding God. Goja mpaka niende kwa commentary nikajiraumu. Hello? Praise the Lord. I want my friends wanisaidie kupeana characteristics za Balaam. Na kwa sababu sisi si Balaam, unajua hii session tu ni ya kusaidia kujua how you can listen to God, understand him and do his will. Sawa sawa? So I am not really interested about Balaam, lakini hawa watatusaidia kujua characteristics, the actual person in Balaam. Hello? The actual person in Balaam. Na kwa sababu wako na majibu,
this is how they are going to do it. Now, I have compared Balaam with you. Na wewe ni mzuri. Wewe si kama Balaam. Hello? So, atasoma kwa Balaam, anasoma kwako. Anasoma kwa Balaam, anasoma kwako. Then by the end of the session, tutakapofanya ombi la mwisho, utajiuliza, am I me, or there is a part of me that is a Balaam? Mimi ni mimi, ama kuna kabaram kadogo kwangu, eh? So watusaidie. So this one goes up to here. So Mama Tony is quiet for some time. Agaria zako, we will get to you. Ukiweza. Nitasoma kwa Kiingereza alafu nitafsiri. Kulingana na majibu yake, Balaam was a pagan prophet who hears the voice of the Lord of Israel. Ya kwamba yeye alikuwa ni nabii kafiri ambaye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. You are a spirit-filled Christian who hears or not hears the voice of God of Israel. Wewe ni Mkristo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna uwezekano unaweza kuwa ukisikia ama hausikii sauti ya Mungu. Ya pili, Balaam was a prophet who tries to twist God so that he can benefit financially. Huyu Balaamu alikuwa ni nabii ambaye anajaribu kupinda makusudio ya Mungu ili ajifaidi kifedha. Wewe, you are a man of God who does the will of God irrespective of the losses that goes with it. Wewe ni mtu wa Mungu ambaye anatenda mapenzi ya Mungu pasipo kujali unaenda hasara gani unapoyatenda. Nambari ya 3, Balaam was a greedy prophet who must have his way while still claiming a deep desire to obey the will of God. Huyu Balaam alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ni mlafi sana. Ni mlafi, nabii mlafi, na alikuwa anataka kupata njia yake pasipo kujali chochote, ilhali anaendelea kujifanya ya kwamba anatenda makusudio ya Mungu na kuyatii. Wewe, you are a Christian who understands that a no from God is a no, and there is no need to keep pushing him. I want you to repeat that. You are a Christian who understands that a no from God is a no, and there is no need to keep pushing him. Wewe ni Mkristo ambaye anafahamu kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu ya kwamba Mungu akisema la inakuwa ni la, na hautaendelea kumsukuma ili hiyo la ibadilike. Asante. Praise the Lord. Kabla tuende kwa the next person, najua mumeshagaa sana. Maneno ambayo nimeandika yako kwa Biblia. Kutoka Numbers chapter 22 all the way to Numbers 24. All the way to Numbers 24. Na hapo ndipo tunaona Balaam ni mtu wa aina gani. Like they have said, mara ya kwanza alipoambiwa asiende hakwenda. Mara ya pili Balak akatuma an even greater army. Akatuma kundi kubwa kuliko lile la kwanza. Na Biblia inasema akatuma watu wa mamlaka sana. Akawaambia sasa kama hajasikia hawa, nedeni. Hello? Enedeni kwake tena. Mumwambie chochote atakapotaka nitampa. Chochote. Anything I will give. Lakini aende akanilaanie hawa watu. This is where his character is coming about. Praise the Lord. Hapa ndio tunaanza kuona Balaam ni nani. Alikuwa amekataa, lakini he want
the finances na mambo zile ambazo zitatoka kwa mfalme wa Moabi. And therefore, this is the statement alisema, na ninataka musikie. At a particular time, hii kikundi kubwa kilipokuja, akakiambia, kaeni hapa usiku mzima tena, munigoje niende nikamuulize Mungu wangu tena. Inawezekana aweza kusikia. Praise the Lord. Munigoje. Now, when he was saying that, he was twist God. Twist ni kujaribu kubadilisha hali ilikuwa. Praise the Lord. Na alipoenda, kabla aende, alikuwa ameambia hawa watu, even if Barak was to give me his whole house, kama Baraki agenipia nyumba yake yote, fedha, kila kitu ambacho ako nacho, mimi sitafanya kitu chochote isipokuwa kile Mungu anataka. Praise the Lord. Lakini Mungu ni nani? Who is our God? Si anaonanga roho. Si he sees the heart. Alijua the guy is coming a second time. The guy is coming a second time. Ndio sasa arudi aseme, labda Mungu amenikubali. Mungu amenikubali. But he was doing it to gain financial property from Barak. Praise the Lord. Nimesema hivyo ili ushike, and ukisoma hiyo mambo yote utaona yeye ni mtu huyo. One, he's described as a pagan prophet. A pagan. Kuna mtu atatusomea pale, he is even called a diviner and a sorcerer. A diviner and a sorcerer. Lakini ungelimusikiliza from the face value na kuona mambo anasema, the guy is godly. Si ni kweli? The guy looks kabisa godly. Mama Rinette. I'll read in English. Mwalimu wa Kiswahili atatafsiri. Balaam, an evil prophet whose heart devises evil, but his mouth sings God's praises. You. An evil prophet who devises evil, but his mouth sings the praises of God. An evil prophet who devises evil, but his mouth sings the praises of God. Nabii ambaye alikuwa amejawa na uovu ni kishetani. Ushetani, evil. Na mdomo wake ulikuwa umejaa sifa za Mungu. An upright Christian who pleasures in praising, worshiping, and loving God with all his or her being. Wewe na mimi ni Wakristo ambao ni waadilifu na tunapenda kumsifu Bwana, tunampenda Mungu na pia tunapenda kila kitu kinachohusiana na yeye. A corrupt prophet who pushes the Israelites to idolatry and sexual immorality.
Balaam alikuwa ni nabii ambaye ni mfisadi. Alipenda mambo ambayo ni ya usinzi na pia alipenda mambo yote yanayohusiana na ngono. Asome hii na hii. This one and that. Our sister anatusomea bio ni kumaliza. Okay. Tunamaliza. A prophet, okay, Balaam, a prophet who also practiced divination and sorcery, that is Joshua 13:22. Balaam, the son of Beor, the soothsayer. I repeat. Hiyo ni kwa Joshua, inatuonyesha huyu jamaa ambaye tulifikiri ni mtu wa Mungu, kumbe alikuwaga murogi. Alikuwaga mchawi. Alikuwaga mchawi na imeandikika kwa Biblia. Okay, you, a Christian who knows the difference between the gift of the Holy Spirit and the lust of the flesh. A Christian who knows the difference between the gift of the Holy Spirit and the lust of the flesh. Kwa hivyo huyu ni Mkristo ambaye anajua ni tofauti ya vipawa vya Roho Mtakatifu na pia ana the lust of the flesh, matakwa, tamaa za mwili. Amen. Amen. Aha. So malizia ya mwisho, alafu sasa tufanye just two things, alafu tumalize hii ibada. Okay, number 7. Balaam, a stubborn-braided prophet who stops seeing as long as there is financial gain. Huyu ni nabii mwenye kiburi ambaye anaona kila kitu lakini anaacha kuona kila kitu panapo faida ya kifedha. Anaacha kuona kila kitu panapo faida ya kifedha. Anaacha kuona kila kitu panapo faida ya kifedha. Wale wasomi wa Biblia pamoja nami wataona Balaam alipokuwa akienda, kwa sababu sasa Mungu amemwambia enenda pamoja na wao. That is in verse 22 or somewhere there. Enenda pamoja na wao. We see the story of the talking donkey. Tunaona donkey, punda
Tunaona punda akiona malaika wa Mungu mbele na anakataa kwenda. Anasukumwa aende, anakataa kwenda. Anasukumwa, anakataa. Until akakubali kuongea. Punda akaongea. Now this time Balaam is bride. Hajiulizi. In fact punda ilimuuliza, si mimi nimekubeba siku zangu zote? Umewahiona nimekataa kukupeleka kule unataka kwenda? Kwa nini sasa umenigonga hii mara 3? Naye akaiongelesha. I see a very funny scenario here. Kwa sababu Balaam hata haoni it is a miracle for a donkey to speak. He doesn't see. He doesn't understand. He's so blinded. Praise the Lord. Praise the Lord. Na wakati huo ndio alifunguliwa macho. Alipofunguliwa akaona kube malaika. Malaika akasema, isipokuwa ni huyu punda, mimi ningekuua. Mimi ningekuua kwa upanga. Isipokuwa ni huyu punda. And I want us to see a scenario where as Christians we become blind. Tunakosa kuelewa Mungu kabisa, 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 tunakosa kuelewa. Mpaka anafanya miujiza kwako, huoni, bado unasema hello. Praise the Lord. Let us not become that prophet, a bride one. A very Marizia, my sister. Okay, you, a Christian with the gift of discernment, who sees at all times, even when the voice of God conflicts with his desire. Wewe ni Mkristo ambaye ninaamini amejazwa na Roho Mtakatifu. Mkristo anayeona, Mkristo anayeelewa, Mkristo anayejua Mungu akikukataza amekukataza. Praise the Lord. Mara hii 4 amenikataza kutoa ujumbe ambayo nilipanga nikuje niwape. Mara ngapi? 4 times amenikataza. And katika kunikataza kule, kube alikuwa atake kuniambia, I want you to teach them to hear me and understand me. Praise the Lord. I want you to teach them to hear me, understand me, and finally obey. Kwa sababu ya wakati hatutafanya the rest of the Bible study, but tutatuuliza swali moja tu, just one question. Why do you think, hiyo swali, why do you think gone? Why did God tell you? Why? Do you understand? Why? Question number 1. Why did God? Okay. Why did God tell Balaam to go and still send an angel to stop his mission? Praise the Lord. Nataka tuulizane. Mara ya kwanza alisema no. Balaam ameenda the second time. And this time God has allowed. Mungu amesema go. But whatever I tell you, say. Why did God allow? Na alikuwa amesema no hapo beleni. Mohujia. Degoko. Nedoka. Unafikiria ni kwa nini Mungu alikubalisha Balaam aende na mara ya kwanza alisema do not go? Why did God allow Balaam? Because when he went to ask, aliambiwa enda. But whatever I tell you, that you shall say. Why did God allow? Because he kept insisting on his own way. Praise the Lord. Pigiani mhubiri makofi. I knew he cannot miss it. I knew. And
Brethren, as we come to the end of the lesson today, I want you to understand that we have a God who sees the heart and understands our missions. A God who sees the heart and understands our mission. Nyinyi muliona mtu wa Mungu, hata kule kujifanya kwenda kuuliza Mungu ilikaa kana kwamba ni mtu wa Mungu, lakini Mungu alijua anauliza afaidike. Anauliza, Mungu hata alijua the kind of answer he expected, and so he says go. Mhubiri ametuambia, when you keep insisting, ukiendelea kusukuma Mungu na kusukuma Mungu na kusukuma Mungu na kusukuma Mungu, atakupea unachotaka. Hello? He will give it, but to your detriment. To your detriment. God also wanted to teach us that we can be completely spiritual. We can be completely spiritual. We can be completely spiritually bride. Completely spiritually bride, even when we claim personal encounter with him. Na mwishowe, God can allow us to push him slightly. Mungu anaweza kutukubalisha tumsukume tu kiasi. Hello? Mungu anaweza kutukubalisha kusukuma tu yeye kiasi. But mwisho wa hiyo kusukuma inatumaliza sisi wenyewe. Nataka kuambia hivi wapendwa, kwa sababu naona our time is gone. As we think about hearing the voice of God, as we think about understanding God, Balaam angelikuwa mtu wa Mungu, angejua hii kuambiwa aende the second time was actually ile tunaambiangwa. Tulipokuwa wadogo na Dr. Kuria anajua hivyo, tulikuwa tunaulizwa na wazazi wetu, Aithera, ni orugire? Na saa hiyo ni usiku. Umepika? Alafu ninasema hapana, bado. Alafu ananirudishia, sawa, nego kamodie. That was not a derogatory statement. It was actually not a derogatory statement. It was a statement meant by our parents to tell us to do the right thing. Kwa sababu mtu hakuragwi. Si ni kweli? Do the right thing kwa sababu msipopika hata nikikuja kabisa kabisa hamwezi kuniku. And I think that is what God did to this guy. The second time alipomwambia enenda, it was actually meant to make him come back to his senses and know when God says no, it is a... Hello? When God says no, it is a... So when I tell you to go again, ujue na kuambia dhieto semanie nawe. Enenda tukutane nawe, na si walikutana na Mungu. And so I want to request us, brethren, as we come to the end of this service, can we learn to listen to God? Can we learn to know when God is telling us, fanyeni hii, tufanye? Praise the Lord. Usipoelewa, muulize tu. Tell him, I want to understand. Seriously, God. Seriously. Unataka nipigane hii vita ama niachane nayo? Praise the Lord. Praise the Lord. Na tutakapofanya hivyo, wapendwa, we are going to be safer than Balaam. Kama tungelikuwa na wakati,
discuss the error of Balaam. The error of Balaam. Makosa Balaam aliyofanya. Na ni mengi na sitaki sisi tufike huko. But I want to ask us, brethren, kanisa la Naivasha, shetani hutusukuma. Mara zingine shetani hutumia njia ambazo huwezi kuziona. Mara zingine atajifanya kama malaika wa nuru. Mara zingine utafikiria kabisa the Spirit of God has said do this. But God is speaking to us as spiritual Christians. Kama watu wamejaa Roho Mtakatifu, kama watu hawawezi laanika, si mumesikia hao Waisraeli hawawezi rumeka, na si wewe ni huyo. Kama watu kama hao, because I even wanted to find out, kwa sababu kabisa aliwaangusha na wakatenda ile dhambi. Why did God still not curse them? Ni kwa sababu walitenda dhambi, akawapunish, akaleta plague, wakukufa wakakufa, lakini bado kukabaki matigari. Praise the Lord. Bado kukabaki nini? Kukabaki nini? Hallelujah. I want us to think about this God. This God that can be loved, that speaks to us, that we can turn to and call atusikie, ambaye tunaweza ambia tunataka hii atufanyie, na hata asipofanya, praise the Lord, anabaki akiwa Mungu. I love the song the choir has sung. Sijui ndugu yangu kama utaniimbia kidogo. Even if he does not do hiyo wimbo ya siri, but there is that portion hiyo tu. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sema tena. Oh, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Hata usiponijibu, bado nitaamini. hata usiponipendeza, bado nitaamini. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. That is the kind of God that we need to embrace. That is the kind of God we need to love. That is the kind of God that we need to hear. We need to do what? Ucio niwe Ngai. Huyo ndiye Bwana. Tunahitajiwa tumusikize. I do not have time to tell you the benefits of hearing, understanding and obeying. Lakini Mama Tony atatusomea scripture moja nikimalizia. In the book of Deuteronomy chapter 1, Deuteronomy chapter 28 verse 1. Deuteronomy umekosa kuiona, kumbe sikukuandikia. Muwekee pale asome Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28, Mama Tony anatusomea ikiwekwa. As they are looking for it, she can be leading for us. Ephesians chapter 4 verse 14. Ephesians chapter 4 verse 14 anatusomea Deuteronomy 28 ikiwekwa. Soma. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo na mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Aha. Kuna watu kule Deuteronomy chapter 28. She has led for us Ephesians 4. Thank you. Tusome Deuteronomy. Kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote,
ninazokupa leo kwa bidii, Bwana wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. That we do, chochote tutakachokifanya kitakuwa sawa. Praise the Lord. Na hatutafanya jambo alafu tunarudi kujiuliza, gai twekiri oguo niki, why did we do that? Praise the Lord. If it is God we are hearing, you can be sure our actions are going to be light. Hello. Kama ni Mungu tunayemsikia, chochote tutakachokifanya, hata kikuwe kinakaa aje, wa ulimwengu wataangalia na kusema hawa watu ni wa Mungu. Praise the Lord. Wa ulimwengu wataangalia na kusema hawa watu wanamjua Mungu wao. Hawa watu wanasikiliza. When we listen to God, anatupea blessings mingi sana. Deuteronomy 28 ukisoma hiyo yote mpaka 14 and beyond. Nitakufanya uwe juu ya mataifa. Nitakufanya ubarikiwe ukitoka na ukirudi. Nitafanya watu na mataifa waseme wewe ni mtu wa Mungu. Nitakupea chochote unacho. Praise the Lord. Na mambo haya yote. So I want to finish by telling us, brethren, it is our responsibility to become spiritually awake. Hello. It is our responsibility. Mwalimu tafadhali nitafsirie hiyo. It is our responsibility to become spiritually awake. Ni jukumu letu kila mmoja tuwe tumekomaa kiroho. It is our responsibility. Ni jukumu letu. It is our responsibility. Ni jukumu la kila mmoja. Praise the Lord. Praise the Lord. Unasikia ilifika mahali mpaka huyu Balaam aliposhindwa kuagusha wana wa Israeli, aliposhindwa kuwalaani, na mara 3 akawabariki kama neno la Mungu lilipokuwa likisema. Akasema simple, worship idols, huyu Mungu atawaacha. Praise the Lord. Worship idols, worship other gods, serve other gods. This God will not bless. Praise the Lord. Nataka kusema shetani anaweza kukusukuma, akusukume akufikishe mwisho, akiwa na nia ya break the relationship between you and God. But I want us to make this prayer tonight. Nataka to make a prayer ya kwamba sisi tutamsikia Mungu. Akisema tunachotaka tutapendezwa. Akisema kile hatutaki bado tutapendezwa. Praise the Lord. Na tukiwa hivyo wa Kristo, sisi tutakuwa bora kuliko Balaam. Nataka tuombe. Lakini kabla tuombe, naomba watu wa media tafadhali muniwekee Habakkuk. The book of Habakkuk, chapter 3, verse 17 to 19. Habakkuk, chapter 3, verse 17 to 19. Hiyo tutaisema sisi wote. Habakkuk, chapter 3. Asanti. I want us to say that word tukimaanisha. Tuiseme mara 3. Ukisikia hiyo neno limekuingia, can you bow down, assess yourself and tell God, I do not want to be a Balaam. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen.
I want to hear your voice. I want to understand you. I want to obey you. Alafu tukiwa katika hali hiyo, I will ask Bishop to pray for us ili tuweze. Because sio rahisi kuelewa mambo zingine, sio rahisi kutenda kama jinsi vile tunahitajiwa kutenda. Modo ni modo na hihinywa muno ni akayaga. Hello. Lakini tunaomba neema ili tukubalishe katika maisha yetu. Tumusikie Mungu, tumuelewe na tutende mapenzi yake. Iwe ni sawa si sawa kwa sababu yeye ni Mungu. So we are going to say that 3 times. 3 times. After tumesema mara 3, tutaongozwa kwa worship moja. Fikiria ni gani? Moja tu, tutaiba dakika 2, alafu our bishop will come and finish for us. Thank you so much. Watu wa upendo wapigiwe makofi. Watu wa upendo wametuhubiria leo. Asanteni sana. Thank you very, very much. So, tunasoma Habakkuk chapter 3 verse 17 to 19. Habakkuk chapter 3. You can start. Igawa na hakuna zabibu juu ya mizabibu, igawaje mzeituni na hata mashamba hayatoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika verse 18. Nitashangilia katika Bwana, nitamfurahi. We go back and say it again, tukimaanisha sasa. Igawa mtini hauchanui na hakuna zabibu juu ya, igawa na hata mashamba hayatoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika banda wala ng'ombe katika zizi, hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitafurahia Mungu Mwokozi. Hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitafurahia Mungu. Hata kama hatanijibu, hata kama hatanipona, hataniponya, hata kama hatanipea mali, hata kama bado nitashangilia, bado nitashangilia. Praise and worship. And Bishop, may the Lord God bless you. I love you so much. Hallelujah. Nataka neema ya Bwana, nataka neema ya Bwana, nataka neema ya Bwana, moyo wangu upone, nataka neema ya Bwana, nataka neema ya Bwana, nataka neema ya Bwana, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu
kumsikia, to hear his voice katika jina la Kristo Yesu. Not our own way, but the way of the Lord. Katika jina la Kristo Yesu, we understand the voice of God through his word katika jina la Kristo Yesu. Mwambie Bwana akusaidie kusikia sauti yake katika jina la Kristo Yesu. Father God, we thank you. We bless you, Lord, and we give you glory. We give you honor. Help us, oh God, to hear your voice. Katika jina la Kristo Yesu, we give you glory, my God. We worship you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Holy Spirit, we thank you. Thank you, Jesus. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunanyenyekea mbele zako mfalme. Asante kwa sababu ya kutunenea mfalme kuhusu kukusikia, na Bwana wa mbinguni kulielewa na hata kulitii neno lako. Naombea kila mmoja wetu mfalme wa mbingu katika jina la Yesu, ukatupe roho ya usikifu mfalme. Roho zetu Bwana wa mbinguni sikafunguke kwako, tukasikia yaliyo mapenzi yako mfalme, na ukatusaidie kuyatii katika jina la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, wewe ndiye mwelekezi wa maisha yetu. Tunaomba Bwana ukatusaidie mfalme, hata katika maisha yetu ya binafsi, hata katika jamii zetu mfalme, hata kama jamii ya kanisa mfalme wa mbingu. Tunaomba mfalme ukatusaidie kulisikia sauti yako katika jina la Yesu, na tusiwe tu wasikiaji mbali tuwe watendaji katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya kila mmoja wetu Bwana. Kuanzia siku ya leo tusaidie kufanya maamuzi ya kukusikia wewe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Tusimame juu tafadhali. Kama kuna mmoja wetu amesikia sauti ya Bwana na angependa kupeana maisha yake kwa Yesu, ainue mkono wake juu. You are there, you would like to give your life to Jesus. Umesikia sauti ya Bwana na hautaki kujifanya haujasikia, na Bwana anakuambia today you can give your life to Jesus. Inua tu mkono wako juu. I'm waiting for you. Is there anybody in the house? Tafadhali niangalilie kama kuna mtu katika nyumba. You are not born again na unataka kutii sauti ya Bwana anayokunenea katika moyo wako ya kwamba you can give your life to Jesus. Inua tu mkono wako juu. Is there anybody in the house? Kama hakuna, tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mrs. Wainaina makofi mazuri. Ametuletea neno kwa njia ya kipekee. Let us appreciate her katika jina la Yesu. God bless you. God bless you, madam. Thank you for bringing us the word. Wale walikuwa wameketi hapa wa cell yao, tafadhali tuwapigie makofi katika jina la Yesu. Amen. Praise and worship. God bless you. We can appreciate praise and worship. Mr. Uko ametuongoza vizuri kwa utaratibu mzuri. Mr. Uko is a great servant of God. Katika kazi zote ambazo anafanya, hata za utumishi anafanya kwa bidii. Na ninashukuru Mungu because of this man. He's a great man of God. Katika jina la Yesu. Let us appreciate him tafadhali. Na omba tuweze kuketi. Mnikubalie nitangaze mambo machache. Mengine ni ya kutilia tu mkazo.